don't know what is marriage. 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 Kihiko ni ki. Kihiko ni kuigira nyumba ugathambia indo ukaruga ugakoma. Acha. Ai, ukwari ugakoma ugaciara. That is not marriage. Mona Mudoko, what is marriage? Mumuia, ah, jelly. Rodi, they confused. Though he goes yet, eh? Nasia, the ishi? Cafa, he goes yet, eh? He goes yet, and is here in 80 moon. Love, this is the generation. Generation here, Elio Negoka. Hey, where? Ya kuruta ngina guwa kuma yao. Ya kuwira we, kenyambe una ninji kalire hawe. Nowadays no love, guy. Mwadhani. Kafali ya make hika neti ya tene. Hali ya mauma neti ya kula yu, maybe umage wake yonome kire na future. Maxi kuja. Kuja na uamuki hapo chini. Tado marriage. Kaino watu iguwele hile za kwa jaithu watumia. Hile watumia na hile tu umiaga. Unaumia, tumiacha na watoto watatu wani. Unaachwa. Juu ya kasichana hapo kamekuja tena kuharibu kwako. Uwe na shana hitha tuinyo. Utale na abele na zuza. Ugatese kama. Ugatese kama. Uwe idwe soka kwa nito dukuleo na madhena. Hmm? Kajika wadhi kwa hikali lakua kuna adina igiri. Gatho ukiwe kake menyaga piu piu. Usi omuru radii na maisha naki. Na ewa adhi watese kawina siya na idatu inya. Usi kuwete wana mwogo todo adhuli matitika gero siya. Na adhuli the mo. Wehera kuwa o. Mwana matite idhaya. Wana makoma liyo huma. Ata awa wajaza. In fact alumema umirafara matikona siya na. Kama ujuangi hivo. Hmm? Matire siya na. Hey, matire. Alafu na warumema kige mentality ate. Ate. Ah, muhiki toomwe. Eh? Toomwe. No muroze muma neti ya lake kula yule. Usi wae madhena mwale ya mwana leole. Kai, wadhi moke hofa. Wewe, tamo tumia. Unajiofa. Unajiofa, hebu niitie ni kazi huko wajiri wa Hodari Homes. Unajiofa vizuri. Uko uwa mudoi todu ni wako wa maa. Anto ndamwe na nagoro yako wa yote. Negumu siyalira. Kabere. Hakinyami ya ketano. Mule onake? Wagi ya kakere kakinyami ya kumi. Kano na itatu. Kaka tatu. Hakinyami ya kairi. Mwaki uga aterele. Ehe. Eke itobe turele tu wana tutu. Hede unake neguwa jagi ya kuwana. Ay, yekiri. Ona kilo lete kuchapa. Kenya begaga hanyena wukuja. Kie mutumia wa amenya. Wa amenya piu wana piu dogyo. Mirelia wa ugale kegatese kena ku. Na kega ino. Gaya wetere ireja oguo. Ume. Gaya be aike mudhulio sio. Moko ini manya muhiria deyani. Hmm. Yako wala inatofesa akamu ikiaru kwenye muhiria deyani. Yone kule nyamu deyani. Eh? Nyamu ado nyamu deyani. Awiki yoko wala inakari yoko wala inakini. Iwe thewe mutumia doge dhiri. Anu wala monyita giri. Yato doge wala kerisi ya sinu utulona mudosio. Ani mugu kera siyara na kito utikire yudu wate we urake ya we ni umu siyara hile ni munarela siyara ni mureka 1, 2, 3 ake mwiki ya moko hile maidu ya dea na we mutumia gaya wetele la hauja aoka hmm? Akuwa ya akuwa baralia akuwa baralia ginyawali ganeru eh mwaka wadhira mutumia na gina ni uthire uwa na we US todo gaya gani warage kado mage tuwa ukona mutumia adhiyo US achiana siyaku. Enake wa ikioha. Nyamu hiria deyani. Ali ya dhira. Ali ya dhira. Dhira adhira piyo. Hedi haunu wajai ya kulithikana. Dali na family. Dali na mwana weta guwa aga kimani. Dali na mwana weta guwa gangani. Eh? Hedi yo dhira ite duli unaki. Uhejire. Eh? Adolewe siye mwina future na ole.
ni mathio na matinda ukuiwa uwo ni wo ngai ahana wakora wa soka zero waikaraga estate ai aje uikara maisha mangi ona we pi we rogo kagero no we rute ngina muwe hedie botubia wako thire US eji driver ga ciracia kene ciathomire kie ikara maisha thaicio na ngi ona ukiendaga ona gukira gu ona ngi ende kwirwa tino ende gucoka ona ende ngi ende kuigua todo hedie ari na thine ndo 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 munyitireire we do guy kwalia muno kama ujani foro ebu ni foro kwanza ata ta ta la ya ya ya